Tunajifunza Kifilipino. Mada ya somo: vitendo vya kupika. Ihanda. Kuandaa. Magluto. Kupika. Hiwain. Kukata. Tadtarin. Kukatakata. Hiwain ng manipis. Kukata vipande. Balatan. Kumenya. Hugasan. Kuosha. Banlawan. Kusuuza. Patuyuin. Kukausha. Pakuluan. Kuchemsha. Iprito. Kukaanga. Iherno. Kuoka. Ihawin. Kuchoma. Pasinin. Kupika kwa mvuke. Haluin. Kukoroga. Paghaluin. Kuchanganya. Ibuhos. Kumimina. Idagdag. Kuongeza. Painitin. Kupasha moto. Palamigin. Kupoza. Ihain. Kuhudumia. Tikman. Kuonja. Timplahan. Kutia viungo. Patuluin. Kuchuja. Takpan. Kufunika. Patuluin. Pasinin. Hiwain ng manipis. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.